Joel chapter number 2 verse 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na zinge na parare na mandumandu na tununtu na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Amen. Joel alikuwa ni prophet na Mungu alimtumia sana Joel. Neno la Mungu linasema, nami nitawarudishia nyinyi miaka iliyoliwa na nzige. Anasema atarejesha miaka ambayo imeliwa na nzige, iliyoliwa na parare, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na madumadu. Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Biblia inasema, nami nitawarudishia nyinyi miaka 25. I will repay you for the years the locusts have eaten. Nitarestore kwenu. Najiuliza hivi, locust ni mnyama ambaye anakulaga majani. Mungu anasema atarejesha miaka ambayo locust alikula. How come locust anakula miaka wakati locust ni mdudu? Inafikaje locust anaanza kula miaka? Kuna watu hapa wanataka Mungu afanye na wao kazi, Mungu atumike na wao kwa nguvu. Hata wanataka waanze kupata ndoto, pia waanze kuprophesy. Ni sawa, lakini nataka nikwambia kwamba you can't prophesy. Huwezi ukatabiri kama hujapata restoration. Kitu cha kwanza ukisoma verse 25 inasema nini? 25, I will repay you. I will restore to you. But verse 28 inasema nini? And afterward, Afterward. That means first of all, kitu unachohitaji, unahitaji restoration. Then afterwards, I will pour my spirit on all people. In order for the Spirit of God to be on you or in you, to dwell in you, kitu cha kwanza unachohitaji ni restoration. Ukipata Amen. Restoration, ndio sasa Mungu anakuja sasa, anaweza akakutrust, anaachilia sasa roho yake juu yako. So ili roho wa Mungu awe juu ya mtu, unahitaji kwanza restoration. Kitu unachohitaji Mungu akuanze tena. Hakuna tatizo kama vile kwenda kuhubiri injili na kutafuta waliopotea, alafu aliyepotea naye aanze kutafuta waliopotea. Kumpata aliyepotea ni kwanza ajikubali ya kwamba alipotea. Kabla Mungu hajaachilia roho wake juu yako, unahitaji kwanza restoration. In verse 25, I will restore to you the years ambazo zimeliwa na locust, parare, tunutu, madumadu, nzige. Najiuliza, nzige inakula miaka, na nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige. That means watu walikuwa wanakaa somewhere, nzige iko inakula miaka. Nataka nikueleze nzige inakula miaka namna gani. Nzige anakula miaka. That means hawa watu walikuwa wanafanya kazi in vain. Nitarudisha kwenu. Ati kumbe nzige ilikuwa inakuja inakula miaka. Nzige inakuja inakula siku. Kuna mtu yuko hapa, yuko mahali amefika, sio kwa sababu walitaka, lakini nzige walikula miaka yake. Watu nampenda Mungu, anasema atarestore miaka iliyoliwa na nzige. I will pour out my spirit. Ina maana kila mtu ambaye miaka yake imeliwa, roho wa Mungu hayuko juu yake. Ukitaka kujua ya kwamba roho wa Mungu yuko juu yako, ni wakati utaona umeanza kupata restoration. Kitu cha kwanza ambacho kinafaa kukuwa restored, your mind. Yesu anaambia mitume, hamtapokea roho, hamtapokea nguvu kama hamjaenda Jerusalem. Hamtapokea hiyo nguvu kama hamjaenda Jerusalem. Lazima mwende mahali
mfikie mahali muombe. Wakati mtakuwa huko, jina la Bwana libarikiwe. Wakati mtakuwa huko, nyinyi mkikaa mnasubiria, then Roho atakuja juu yenu. Roho akiwa juu ya mtu, watu wa dunia hawawezi wakakuelewa. Kitu chochote utakuwaga nacho na usimame mbele za watu uwaeleze, nimepata nilicho nacho kwa sababu nilifanya 1 2 3, ujue hiyo sio baraka. Baraka za Mungu huwezi weza kueleza. Siku utafika mahali unaanza shindwa kueleza umefikaje pale ulipo, hiyo ndio inaitwanga baraka. Yaani ifike mahali utakuwa unajiangalia, unasema asingekuwa Bwana nisingekuwa hapa nilipo. Ukianza kueleza umefikaje pale, ifike mahali ukianza kueleza unafika 1 2 3 unaruka 20, wanakuuliza mbona umeruka 20, unaambia sielewi. Na vitu ulivyo navyo havikufae, unashindwa kueleza, unasema hii imegharimu mkono wa Bwana. Na ndio maana nimekuja hapa kudecree na kudeclare juu ya kila mmoja aliye hapa, utapata restoration. Utapata maisha yako ya kiroho restoration. Utapata financial restoration. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Kitu unachohitaji ni restoration. Ukipata restoration ni kama gari. Gari inaweza kaendeshwa, lakini ikifika mahali mafuta yake inahitaji oil, inahitaji ibadilishwe, unapeleka gari service. Service wanatoanga hizo brake pads, wanatoa oil, wanaweka oil mpya. Wanachukua oil filter, wanabadilisha. Wakishabadilisha, unasikiaga mlio wa gari unabadilika. In the spiritual realm, kuna mtu maisha yake watu wataanza kusikia imechange. Kuna vitu lazima vibadilishwe kwako. Lazima Mungu abadilishe location yako. Lazima Mungu akupatie nguvu ya maombi tena. Oh yes. Kuanzia leo utakapotoka hapa, Yes. I decree and I declare ya kwamba unapokea restoration. Watoto wako wanapokea restoration. Nyumba yako inapokea restoration. Power. Power. And I will restore to you before prophesy. Yes. Kitu unachohitaji ni restoration. Prophecy means, prophesy means to speak the right word kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, kwa njia sahihi. Leo watu ni vigumu kukuelewa maana hauna prophecy juu yako. Kitu unachohitaji kwanza ni restoration. Mungu akirestore maisha yako ya kiroho, utakuwa a prayerful warrior. Utakuwa naomba ipasavyo. Yes. Akirestore maisha yako ya utakaso, utatembea na Mungu katika woga wa dhambi. Yes. Akirestore finance yako, Yes. pesa kwako haitakuwa kitu. Mpaka Mungu mwenyewe alisema, hamwezi tumikia Mungu na pesa. Yesu mwenyewe anaambia watu, haiwezekani mtumikie two masters. Hamwezi mtumikia mimi na mtumikie pesa. That means hata Mungu mwenyewe alielewa ya kwamba pesa ina nguvu. Ndio maana kama haujakuwa na uwezo wa kucontrol pesa, unahitaji bado restoration na deliverance. Yesu mwenyewe akasema, huwezi ukaserve masters wawili. Lazima uamue Mungu ama pesa. Because Mungu mwenyewe aliunderstand ya kwamba pesa inakuaga na nguvu. Sasa ili uvunje uhusiano wa pesa, usiwahi kulinganisha na Mungu, uanze kupenda Mungu kwa kweli. Because kila ambacho mtu analinda sana, mtu anakiabudu sana, lazima upoteze value ya pesa katika maisha yako. Utakuwa muombaji mzuri sana. Kuna watu kwa sababu ya pesa haombi tena. Ulianza shika tu biashara 10,000, 1,100, ukaacha maombi. Sasa pesa zilichanganya akili. Sasa nataka nikupatie dawa ya kuwa udharau pesa, ni kutumia pesa. Ukiwa nazo zitumie. Kizitumia una lose value yake. The more una use money, the more una lose value ya pesa.
Katika ulimwengu wa sayansi wanatuambia ukitaka kuwa tajiri weka sana. Ukipata ukuwe inakuwa na plus. Ukipata 10,000 weka, ukipata 5,000 weka. Lakini katika doctrine ya Ukristo sisi tunajua heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Najiuliza, hivi pesa uko nazo wewe mwenyewe haupatiki usingizi, unashindwa kumtolea Mungu, unashindwa kukula. Ukitaka kuua nguvu ya pesa kutawala mind yako, itumie pesa. Ukiipata invest, ukiipata toa, ukiipata fanyia Mungu kazi, ukiipata invest. The more unatumia pesa, unafanya pesa kuwa mtumwa wako, hapana wewe mtumwa wa pesa. Amen. Kuna watu wengi wameacha Mungu kwa sababu akili imebase sana juu ya pesa. Biblia inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo mengine utazidishiwa. Let me challenge your mind. Nabii Joseph, mimi sijakuja hapa kutafuta ufalme wa Mungu. Ama wewe ambaye ni Christian, haujakuja hapa kutafuta ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu tayari uko ndani yako. Kitu cha kwanza unachohitaji, lazima upate restoration. Ndio maana nakuombea Mungu atengeneze maisha yako ya kiroho ili utembee katika sauti ya Mungu. Lakini namba 2, Mungu atengeneze maisha yako ya finance. Amen. Unachokihitaji kwa Mungu ni access ya kufikia vile vitu unavyovitaka, sio vile vitu. Sema access. Kuna watu leo hawajapata kazi maana hawana access ya kazi. Akili unayo, umesoma, lakini huna access. Kuwa rafiki wa Mungu itakufanya uwe na access kwa vitu vya Mungu. Lakini nataka nikuchallenge tena nikwambie, kuwa na vitu vya Mungu haijamaanisha kuna vitu tofauti utakavyopata zaidi ya vile ulivyo navyo. Maana vile Mungu alivyokuleta duniani, kila kitu kiko ndani yako. Kile unachohitaji ni kujielewa. Pesa unahitaji ziko ndani yako. Watoto unahitaji wako ndani yako. Mume yuko ndani yako. Pesa ziko ndani yako. Kazi ziko ndani yako. Kila kitu unachokihitaji Mungu alipokuleta duniani alikiweka ndani yako. Uko hapa wewe ni bilionea, wewe ni tajiri. Uko hapa wewe ni Mkristo mkubwa, lakini hujajielewa. Utachoka sana kutafuta kitu ulicho nacho hadi utambue ya kwamba unacho. Kila kitu unachotaka kwa Mungu, Mungu alikiwekaga ndani yako. Yaani wewe ulipotengenezwa ni kama gari inatoka Japan ama Marekani ama gari inatoka UK. Gari ikija, ukinunua gari unasema nataka gari mzima. Unakujaga duniani umefiti. Kila kitu iko ndani yako. Tatizo hujajielewa. Ndio maana Adamu kwenye Genesis chapter number 1, Biblia inasema kwamba Mungu akatengeneza Adamu. Alafu kisoma verse 14 nasema kwamba na Mungu akamtengeneza mwanaume na mwanamke. Sikiza vizuri. Mungu akamtengeneza mwanaume na mwanamke. That means in Adam was Eve. So Mungu akimuona Eve anamuita Eve, wewe ni Adam. Eve anamwambia sawa mzee. Why? Because Mungu akiangalia Eve anaona Adam, because in Adam was Eve. Adamu alikuwa anatembea as Adam. Lakini Mungu akija akamwambia Adamu habari ya Eve. Adamu anasema mimi sijui Eve. Mungu anacheka. Anambia Adamu, Eve yuko ndani yako. Ndani yako kuna kitu unachokitafuta. Amen. Labda umezunguka umeona wanyama ni wawili. Umezunguka umeona miti ni miwili. Lakini unajipata huko peke yako. Eve yuko ndani yako. Tatizo lako huko macho sana. Eve yuko ndani yangu namna gani? Ambia no, Eve yuko ndani yako, lakini kitu unachohitaji kubali anestesia yangu. Nikikupiga anestesia mimi Mungu utalala. So nikianza kufanya operation zangu, nikianza kufanya biology, chemistry, naanza kuchanganya maporosity, nikichanganya nitatoa mafuta inayofaa. Kwa hiyo lazima Adamu ulale, maana siwezi kupa akili yangu mimi Mungu. Bana Adamu hivi angetokea Adamu akiwa, Mungu angemaliza kumtengeneza hivi, Mungu akichomoka hivi, Adamu anatengeneza kina hivi wengine. Siri ya mtu ni nguvu yake. Kama una mpango, unapanga kufanya kitu siwe na shosho. Jifunze kutulia, jifunze kunyamaza. Kuna watu wengi walikufa kwa sababu ya kuongea. Viongozi wanaodumu ni viongozi wanaokuwa na maneno machache. Nilisema hivi. Hata kama unajua, jifunze kunyamaza. Danieli alipoota ndoto, na mfalme alipoota ndoto, anakosa tafsiri. Wanamwendea wanamwambia mzee, tuko na mtu jela anaweza kutafsiri ndoto. Daniel was able kutafsiri ndoto ya mfalme, lakini akawaambia mimi naweza kutafsiri, lakini nipeni muda.
mnipe time. Akasema mnipe tu muda. Yesu alifanya miaka 30. Lakini mwaka wa 31 ndio akajionyesha, watu wakaanza kutambua kazi zake. Ukijua una neno ambalo kila siku nawaambia halina nguvu kama ukimya, nyamanza. Ukijua unaweza kujibu watu, unaweza ukajibu congregation, unaweza ukajibu mkutano, unaweza ukajibu wafanyakazi, unaweza ukajibu mahali popote. Ukiona lile jibu unataka kupeana halina nguvu kama silent, nyamanza. Samsoni alieleza poposha. Anakaa kwenye miguu ya Delila. Siku zote Samsoni alikuwa hawezi sema siri. Lakini siku alikaa kwenye miguu ya Delila akatoa siri. Siku moja Samsoni akawekwa kwenye miguu ya Delila. Najiuliza mbona kwenye miguu akatoa siri? Maana kila aliyekaa kwenye miguu anakuwaga na siri na anakuwaga na heri. Ndio maana katika Agano Jipya Miriamu walikuwa wanakosana na dada yake. Anaambia kila siku Yesu akikuja hapa, wewe ndio unaenda unakaa kwa miguu yake. Na mimi nataka leo nikae kwa miguu yake. Sitapika chakula leo, afadhali Yesu ashinde njaa. Because Yesu alikuwa akiingia kwa kina Lazaro, dada yake anakuja nakaa kwenye miguu yake. So dada mwingine anaenda jikoni anapika chakula. Akileta chakula imekuwa sasa kazoea. Kila wakati Yesu akifika kwao, dada yake kwa miguu ya Yesu. Huyo mwingine yuko jikoni yeye anawaletea chakula. Siku ya kajama akasema leo sipiki chakula. Kama hutapika chakula na mimi nikae mahali unakaaga, leo hakuna kitu. Yesu akamwambia. Alijua Yesu atamwambia sawa mfanye exchange. Yesu akamwambia afadhali huyu ambaye anakaa kwa miguu yangu. Maana kila anayekaa kwa miguu anakuaga na heri. Amen. Kukaa kwa miguu ni kusubmit, ni kunyenyekea chini ya Yesu. Ndio maana kukaa kwa miguu. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi. Na Yesu akajua physically nikisimama na Zakayo anaishia hapa kwa miguu yangu. Kama mimi Yesu nikisimama na Zakayo anaishia hapa, ina maana Zakayo amekaa kwa miguu. Sasa Zakayo anaanza kutoka mahali alipo. Kama unataka kupoteza vision yako, poteza location yako. Ukipoteza location yako, unapoteza vision yako. Jamani mfupi akapanda juu ya mti wa mkuyu. Kupanda akaangalia Yesu. Yesu akamwambia mzae shuka. Ili nitembee kwako shuka chini. Zakayo hapana mzee mimi nilikuwa nataka kukuona. Ndio maana nikapanda juu. Yesu akamwambia wanaotaka kuniona hawapandage juu, wanashukaga chini. Amen. Aliposhuka na baba unaongea vizuri alikuwa mfupi. Achana na ufupi. Hapa hakuna mtu alikuwa mfupi kama Zakayo. Siku atatembea hapa nitamuitaka niambie muone ndugu yake na Zakayo. Zakayo alikuwa mfupi kabisa. Ability itafanya Yesu anatembea kwako. Ushuka itafanya Yesu anatembea kwako. Zakayo alipanda juu ya mti wa mkuyu. Yesu anambia Zakayo shuka. Siwezi tembea kwa nyumba yako ukiwa juu ya mti wa mkuyu. Ili nilete neno linaloitwa kwa Kiebrania sozo, wokovu, lazima ushuke chini. Zakayo aliposhuka chini, wokovu kaingia kwake. Samsoni anaweza kuwa alikatwa nywele na akapata restoration, maana adui pia alifanya kosa kwako. Ni kufanya usiwahi kuolewa lakini akakuacha uwe hai. Ni kufanya usiwahi kujenga lakini akashindwa kukuua. Nataka niambie mtu mmoja ambaye labda unapitia matatizo sasa hivi, ya kwamba vile tu shetani hajafanyikiwa kukuua, kuna matumaini makubwa ya Mungu kurejesha vitu vyako. Vile tu shetani hajafanyikiwa kukumaliza, aliharibu ndoa, akaharibu biashara, akaharibu afya, vile tu hajafanyikiwa kukuingiza kwa udongo, na pana matumaini ya mti. Hata kama ukikatwa unaweza kuchipuka tena. In the spiritual realm, ninaona watu 11 wanachipuka tena. Ninaona biashara ya mtu hapa inachipuka tena. Ninaona kazi ya mtu hapa inachipuka tena. Ninaona afya ya mtu hapa inachipuka tena. Can somebody shout fire?